Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah qaddama man sha'a bi fadli wa akhara man sha'a bi adli wa la ya'tarizu alayhi dhu aqli min aqli. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna habibana wa azimana wa muallimana wa shafi'ana yawm al-qiyamati Muhammadan Rasulullah khatimu al-anbiya'i wa sayyidu al-mursalin amma ba'd. Wapendwa watukufu wa Islam, nimependelea kwa kuwaita katika jina hii ambayo Allah ameturithisha, akasema waradhitu lakum Islama dina, nimeridhia Uislamu kuwa dini yenu. Wapendwa watukufu wa Islam, kwa kweli tutasema leo tuna furaha iliyokuwa kubwa katika entite ya Nord Kivu, katika region islamiki ya Goma, katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutokana na kukutana hii kwa Waislamu ajili ya kupata darsa, ya kupata mafunzo. Kama Allah anasema, na katikana fi rasulillahi uswatun qudwatun hasana, hakika mmepata kutokana kwa Mtume Muhammad mwigo uliokuwa mbora, yani mwigo. Tukajua maisha ya Mtume tutakwenda vizuri, kwa sababu aliulizwa Aisha radhiallahu anha, akaulizwa kwa tabia Mtume, akasema kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Naam. Kwa hiyo kama watu wamekutanika leo ajili ya kutaka kusikia mafunzo ya Mtume, kusikia maisha ya Mtume, kusikia sira ya Mtume na kumjua, ni heri iliyokuwa kubwa. Wapendwa watukufu, huyu Mtume ametumwa kwetu ni zawadi ambayo hakupata yeyote katika umma nyuma zilizotangulia. Amekuja ni rahmata lil alamin, ambaye hakuna mtume yeyote aliyeitwa kuwa ni rehma kwa walimwengu, bali yeye aliitwa rehma kwa walimwengu. Kwa hiyo tunayo furaha kwa kupatikana kikao kama na hiki, na vitaombwa Mungu atuwezeshe tuwe na vikao vingi vingi vya ajili ya kuelimisha watu dini, kuelimisha watu historia ya Uislamu, kuelimisha watu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumekutana huko, faida gani kubwa ambayo inapatikana kwa kukutana hivi? Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anateremsha malaika wanawatakia istighfara wakati mko mnamtaja Mwenyezi Mungu katika kikao. Ya pili, naleta mapenzi. Watu wanapokuwa karibu wanapatiana mikono. Alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana ukhbirukum bishaini idha fa'altum tahabbtum, je, niwaeleze jambo ambalo mkiwa mtalitenda mtapendana? Ifshu salamu bainakum, toeneni salamu baina yenu. Naam. Kuna yule atasema, nimeona wanakaribisha watu, wanawapa maji, wanawapa chakula, na nikasikia mtu mmoja ananong'oneza, ananiuliza chakula hiki cha nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ikra'u salam wa tut'imu ta'am ala man hababta wa man lam ala man arafta wa man lam ta'rif. Basi yaneni salamu na ukulishe watu chakula kwa wale unaowajua na wale usiowajua. Nilishindwa kumjibia kwa sababu nilikuwa juu, ilikuwa kwenye aliniuliza kwenye simu, ndio nimependa nawaza mpata jibu. Wapendwa watukufu Waislamu, leo ni
sherehe iliyokuwa kubwa katika historia yetu ya Uislamu wa province wa North Kivu. Mmeona kabla tulipoingia mlangoni, tumeingia kuumeni kwangu kulikuwa mheshimiwa chef d'entité adjoint chargé na administration Sheikh Musa Ahmad Mabange. Kusotoni kwangu kulikuwa mheshimiwa chef d'entité adjoint chargé na développement. Na kuna wawili ambao mmoja ajaja na mwingine yuko safarini, alikwenda kwa safari ya dharura, ambaye ni mheshimiwa Sheikh Awazi Suleiman. Inshallah naye karibuni atakuwepo, na mwenye kuwa njiani nafikiri atafika punde, ni mheshimiwa chef d'entité adjoint chargé na finance, ambaye ni honorable Mulemeri Pilipili. Mji wetu wa Goma, watu walikuwa hawaikaa hawasalimiani, hawachukuliane, hawasemezane, hawasaidiane. Lakini leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa kuntum ala shafa hufrati minan nar, mlikuwa pembezoni mnataka kuingia ndani ya moto wa jahannam, fa ankadhaku minha, Mungu ametutoa hiyo mahala ambapo tulikuwa tunataka kunyoka. Kwa leo fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema ya Allah hiyo wote leo tumekuwa wandugu. Hiyo ya kusema niko nyuma ya fulani, niko nyuma ya fulani, imezikwa katika Uislamu, imezikwa katika Uislamu. Leo Uislamu tunabaki la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.